Weka maji chini haraka haraka. Weka chini maji. Uangalie bwana yako ako wapi? Fanya haraka angalia bwana yako ako wapi. Wewe toka nje haraka. Unaona mpumbavu wako? Mimi nilikuambia usiache wafula. Kuzurura zurura unaenda bwana amekuacha. Sasa wewe mpumbavu wako mwenyewe. Nani alikutuma kwenda maji? Angalia kama si mpumbavu wewe. Sina, mimi ndio nimekuwa hapa niona mbona. Nani nakutembea niliwaambia nilikuwa ukichunga wapi? Sina. Kwani unajulikana? Mimi upeli gani? Umetoka hapa umeenda kuzunguka badala ya kuchunga wewe kijana. Na wewe Ameenda mana mna gani? Ameenda na viatu. Manguo iko. Simu yake pia iko. Hai. Hata maji ndio yeye ameleta ameacha. Na ameenda wapi? Hai. Hapana. Huyu mwanamke ameenda. Hey. Hey, jamani. Mwanamke yangu jamani. Pana. Na amewacha simu. Hebu nione nani alipigia simu. Hey. Wafula. Ai. Wafula ndiye amepigia simu. Lazima awe ameenda penye wafula yako. Naenda tu kina wafula huko. Siwezi kuacha hii. Simu napiga ushiki simu. Kiwe mzee. Wachana na mimi. Mkali. Mimi nataka kwenda na wewe. Mimi nimetoroka nyumbani. Sirudi huko. Tabia leo. Narudi Nairobi. Ah, kuna mahali nimejenga huko. Wapi? Mimi nimejenga nyumba kubwa sana. Uko tayari twende ama? Tunaenda tu. Twende. Babe. Twende. Nasam. Omukas? Kitu gani kwenye unaniita na uchungu hivyo? Siwezi amini. Mtoto wako ulimtupa kwa jua. Mwana si? Mwana huo. Una watoto wangapi? Omwana kajikana karo mali wese ulimaita. Omwami kangali na kusabira samusama. Omwana yeka bamenya sawa walubengo ne walubengo. Mama, mimi kama Mukasa nimeshakwambia kama mtawala. Taabu ile mtoto anapata huko. Saya kanalia tu hata mtoto anaweza kujinyonga. Leha kemike, omukasa, leha kemike, kubera kando besali sasa ndi maweta. Nono se khakaho, kucharunde kuingira kama koko mwana weta, kawa afrakeru kasese kama na kusenja mota. Na sambu, wacha maneno yote. Huyu mtoto alikuuma miezi 9 kutuma. Omwana wange nie na sasa. Ukamlea paka miezi 20. Tena na ile sukuri na ramo chisendi. Sasa unataka hiyo pesa ipotee.
Neno na kaku ikana kano horori. Mimi kama mukasa wache ni kuambie kabisa na sambu. Wache ni kuambie. Ebu funga yo kasi. Tuende ulete mtoto. Mimi mwenyeo ndaena nifunge vitu akuje. Omuami. Hube na seshima yu. Mesikia. Ndafu ni kamaranje. Mm-hmm. Lakini somu anoyo bele seka kako naru anubali nja wawadu bengota. Ndale kaya kasi yase. Hube lewewe. Hakuche. Na sambu. Ese ndufu saba. Mihara no lukari. Zasi ndahire nyanga inongo balehe wange. Tere ese hebi ndubiange binareha. Menyere lukari. Nare hebi ndubiange binyasi ihe. Widaha nje treso. Nani sana hava eda mulamu. Mwesi imbalehere muendele. Tawe mulamu zolo kongo nyale warula mungo mnumalu afraka manyakani alita. Kenya wakwe nje ni wafraka kumanye ni warula mungo mnuche. Wako kula kina saka makuwa kama kari. Na unamu anabe na alimunji munu alira bulinyanga. Kwa makama waka nunga keo kuleka. Na unu rolu nducha malewe ni waka chulangane. Hefo kula kula kuriye. Haba mune kaso hulo maloma nae. Hulo obo mwana mwene esi ya ngangala. Esa na mbele sama kesindi ye hale inga. O atalehero msacha wae na pasi. O mwene embu ya homba muhukuli. Ese mba honyere viera mulamu. Lanu vene mweme nende dala liengwe vene mnyoro shema huwa kengwe. E pati ya angena iba irese bilai. Engwe ni ngwa mtaba ire pati yengwe bilai. Engwe ni mamu alehere bindu vya achabiti. Ese le tusire na tuso msaada kutosha. Na kholera msaada kwene kwene kata vyo tabola. Lakini ngwe hasimu abibu kule hosiri asi. Simu haba ire pati yengwe bilai. Mwene ni ngwa mwakuiri. Na anjeko. Mafakali mwa kwa sasa hii ni magumu sana. Huu mtoto mwenye amepotea. Mtoto wako. Wajua nilikuwa nafikiria ndi saa hii holo moliko. Uli mwana ina achizi lewa. Che kuyi mwana ina achizi lewa. Mwana nyole he ndio uzungumuze mambo ya kwenda kwako. Wewe unajua tu sisi vile tulitoa. Unajua sisi tuko watatu tu. Uliwa tarufu. Ni nyongezo ora ore rekano so manyi ni ya ni ali. Ishi dani yangu na ni yako. Walu bengo nanu ibya horera bidaha wi hale ngom sacha we dada. Ese nanu ese hanje he wange mama asi mushuguli ke ho. Tawe mulama ya. Ivi kawe yene. Walu bengo. Yani hauchoki na hii njama yako mbaya mbaya. Nyongeza. Mpaka unaniadhibia. Unaenda kuambia mtoto wako apigie mke wangu simu. Nyongeza. Hata sasa hivi tunasema hivi mke wangu hayuko. Wafula ametorokesha mke wangu. Imefika kiwango ambapo kwamba sitakuvumilia tena. Eh. Eh. Mimi niko na huzunika mtoto wangu amepotea. Niko na huzunika nitapata wapi mtoto yangu. Unakuja kuniambia vile vitu ambavyo inaenda kuniongeza uchungu. Wacha nikuambie. Hata mama na baba penye wako watanisamehe kwa ile nitakufanya. Nimechoka na wewe. Unajua umezoea sana. Nimekuambia nimechoka na wewe nyongeza. Ndio kwa leo utumie nafasi uwaambie mtoto wako kuja kuninyang'anyia mimi. Nafasi gani nimetumia? Nafasi gani? Na kama mke wangu yuko nyumba hapa. Nataka niende na mke wangu. Unachukua unajua unachukua mzee wako kama maji ya kuosha viazi na kumwaga. Umezoea sana. Marcel. Ukiwa kwa nyumba umchukue. Sitatoka wewe bila mwanangu. Sitatoka hapa elewa. Mimi na ndio sita toka hapa kama sijaona mke wangu. Ongeza toka hapo wewe. Toka hapo. Ndio sababu ya kuja na mama. Unatoka gani kwa hiyo? Hebu toka hapo. Walibengo. Ninatoka lakini naenda. Tuone kama utazidi kutembea. Utajua mimi ni nani. Chukua mimi wacha kunitisha tisha. Enda fanye kile unataka. Enda fanye kile unataka kufanya. Ametoa sana. Kwa kwani chenzia ni nini wewe ni nani? Nina. Bwana hapo manu yecha sio meremo. Na ghafla na mpa mlekanga wote. Eh, wale wewe? Eh, chama. Wewe ni nani? Karibu. Asante.
karibu. Hey. Eh, ni mama karibu. Ta hula yuzi. Hey. Hey. Mwenge nani mwenge na kidogo. Nani ngaki umsa huu kutuhuli. Mwenika mwenye kama wakasina kabele weneyo. Eh, chairman, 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 chairman. Na mwenye kuyo mwenye kwa kubela kwa sina. Kijana yangu wametoweka. Matatizo kaliana. Sina maku bei kwa rufi kwa chilehe mwalei. Kuli nicha nyola sengeo wa fula liyamu lianga haa. Nende mkawa wa fula. Nande hu? Iii. Reba lida hao ba. Bedi yoka. Nende reba nandi sina sivi. Umanambo ole alibuane yangu ametoroka ameenda. Ndeba na nanjeko. Alibu mungona siri mefichuka. Siri gani? Ayu wa fula kama nyali. Mumuhasuwewe mluhusuwewe bali anendo musiku. Nino wafula kutu. Sasa sahai mimi sijui niende wapi chairman. Nano kubayela kusiri kwako. Bado tunangangana na ye tufanye nini. Nionge sana ya hatu. Nekakewe. Anakuja kunipigia kelele hapa. Arela kuma kwa kadine. Kakadine ende maana ta. Nololi la chairman. Unje tulie na nono. Na wanande kama uki mungo muu. Ngona mapema. Hei wachuri wachuri wachuri. Uyu msiana mbaya wafukuzu wei. Uyu tulete wa mama na sababu chini jasina kaya boma hii. Yalevili shile kuboma. Ya habe shile mbofu sana. Chairman. Ate weno olore la busa. Nga wajase kwe kwenye kuhile nyuma huma wakako sana ta. Lakini niko nyongeza akola kano chairman. Ame nako kiengila kweli. No no. Kola buwango. Huba. Kama kukia bakasi. Nebase chababu. Manye keranga, hata saa hii ndio unaona mimi, hata roo inapiga piga, sijui ndafanya nini. Mukhano ya alimunju mumu, haja toka nje. Nye keni, semenye keko. Semenye niye wafula achire, achire wae ta, na nini inaendelea huko. Semenye nandi njira wae na humu imata. Hata singe indiana no chairman, sina nguvu yoyote, sina mbele, sina nyuma, ndibu saa ndio. Nune singe chairman uwe holo ini. Na hapa ni kama hulaka hali mungu munu, kama siru niko. Lakini winyo kasi, hule buwangu. Chairman, wapo nate no haru rata. Omenye nyongesa kama kubana no gedama kubole. Ameniambia neno lingine ambayo iwenga chairman kenye hane kubole. Na ama kubana, ama kurafua nano sikile nyongesa uko amabu anabwewe paka sahi, ikamu rafu ila hota. Maru no leo ni mara yangu ya kwanza na ambu ula nandi nyanamu. Ate mbene ndesi mboi, na nyanamu. Maoli acha, na ananiambia mimi, alikacha, marabo ne kabali, nja kuchirida, kukenda na mweta. Kole abu enao? Abu enao ni ukoli. Mani yongeso ino? Anajifuna nini yongesa nae nini? Se ngurua, mwanoe se ngurua, lakini chairman, nataka tu unisaidie. Kijana ino, anyalo, ya ni mtu wa kuguza vitu. Hata kama ataguza, kimono wengi ambao umekuwa stadi kupitia hivyo. Ile wewe hawako. Wacha